Nikukaribishe mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu kwa wasaa mwingine tena. Tunaendelea na mada yetu isemayo maisha ya mwanadamu na hali ya wafu. Katika kipengele cha mwanzo tulichoangalia, tuliangalia jinsi mwanadamu alivyopatikana na kila kiumbe jinsi kilivyopatikana. Na mwanadamu anapopatikana, Mungu alikuwa amempa maelekezo yafuatayo kama tulivyoangalia kwenye kipengele kilichopita, Mwanzo 2 fungu la 15. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda kila mtu wa bustani waweza kula, walakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Je, wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa walitii agizo hili? Twende tukaangalie kitabu kile cha Mwanzo 3. Biblia inajaa historia ya ajabu sana na historia ya msingi sana, na ni kitabu cha vitabu, na kama endapo wanadamu tungejikita kuisoma Biblia, ama kweli tungepata hazina kubwa na faida kubwa. Anasema Mwanzo 3 fungu lile la kwanza, anasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kwa hiyo baada ya hapo tunaona wakitembea mapolini na kuwaua. Huyu nyoka anayetokea akizungumza, akitoa sauti ni nani? Kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo 12 fungu lake ni la 9, anazungumza maneno yafuatayo. Huyu nyoka ni nani? Ni nani? Anasema hivi, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, anasema, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani au danganye ulimwenguni wote, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa nyoka huyu anazungumziwa katika habari hii ya kitabu cha Mwanzo 3 ni Shetani mwenyewe, ambaye ana uwezo wa kuzungumza na kumdanganya mtu. Na ni kweli kwa uongo wake aliodanganya. Sikiliza habari iliyotokea Mwanzo 3 fungu la 6, anasema, mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mtu wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Habari mbaya inaanza kuingia katika maisha ya mwanadamu. Habari ya kutoa kutii maelekezo ya Mungu. Walikuwa wameumbwa kwa mfano wa Mungu, walikuwa wamefunikwa na utukufu wa Mungu, lakini baada ya kudanganywa na mwovu Ibilisi, baada ya kudanganywa na Shetani, tunaona habari mbaya inaingia. Mwanadamu anaanza kujifanyia mavazi yake mwenyewe, mwanadamu anaanza kujificha. Hebu sikia mpendwa, fungu la 8 anasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwambia Adamu, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, mwanzoni Mungu alikuwa akija kuzungumza na wazazi wetu wa kwanza katika bustani ya Edeni. Ila baada kwa wametenda dhambi mbele za Mungu, tunaona habari na kuwa mbaya, wanajificha wasionane na Mungu.
Mungu anapokuja katika bustani wanaonekana kwamba wamejificha. Habari inakuwa ni mbaya na wamejifanyia mavazi. Fungu la 9 nasema Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia uko wapi? Akasema nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa kwa mimi ni uchi nikajificha. Akasema ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke ni nini uliyolifanya? Mwanamke akasema nyoka alinidanganya nikala. Kwa hiyo maneno haya na habari hii, Adamu baada ya kujificha, utukufu wa Mungu kwake tayari umeondoka. Mungu anamhoji maswali. Badala ya kukiri kwamba dhambi, Mungu ni kweli nimekula, anaanza kutupia mpira kwa mwanamke. Anaanza kusema ni huyu mwanamke ulionipa, kana kwamba namrudishia malalamiko Mungu kwamba ange asinge mpole mwanamke asinge asi. Mwanamke naye anapoulizwa swali, kwa nini umetenda hili? Anasema nyoka alinidanganya. Nyoka alinidanganya. Baada ya mambo hayo kuendelea, Mungu anazungumza maneno yafuatayo fungu la 16. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako. Kwa utungu utazaa watoto na tamaa yako itakuwa kwa mumeo naye atakutawala. Ndugu yangu mpendwa, mazala ya dhambi haya. Tunaona wanawake leo wanazaa kwa utungu. Mungu alisema atamzidishia uchungu. Kwa isinge kwa dhambi ile walioitenda, bila shaka uchungu ungekuwa mdogo. Lakini kwa sababu ya madhara yale, anazaa kwa uchungu. Fungu la 17 anasema, akamwambia Adamu, kwa kumesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, alidhimiraniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe nawe mavumbini utarudi. Hapa tunaanza kuona historia mbaya ya mwanadamu. Tunaanza kuona shida zinaingia, matatizo yanaingia, kwa sababu walishindwa kusikiliza sauti ya Mungu, kwa sababu walishindwa kusikiliza sheria ya Mungu. Mwanadamu anaambiwa sasa michongoma na miiba itakuzalia, utakula kwa jasho, utakula kwa jasho. Ile bustani ambayo ilikuwa imewekwa na Mungu mwenyewe, ninafikiri kazi ambayo ilikuwa inafanyika pale bustanini, alikuwa amepewa tu aitunze ile bustani na kuilima. Lakini hapa anaambiwa kwamba baada ya kuwa ametenda dhambi, michongoma itaota ndani ya shamba lake. Atapitia shida. Atakula kwa jasho. Atakula kwa matatizo. Itakuwa ni shida kubwa. Na atahangaika sana. Baada ya kuhangaika sana, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambao katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe nawe mavumbini utarudi. Kwa matatizo na shida zinazoendelea ni baada ya kuwa mwanadamu ametenda dhambi kwa Mungu, ndipo tunaposhuhudia maisha ya shida, maisha ya kifo na kurudi mavumbini. Hapo ndipo manabii wakaanza kuona, wakaanza kuandika, wakishuhudia habari ya mwanadamu jinsi ambavyo ilivyo sasa na itakavyoendelea kuwa. Ndugu yangu mpendwa, ni habari ya kusikitisha. Mwanadamu endapo kama angetii, angeliweza kuishi milele, asingeliweza kufa, asingeliweza kufa. Fungu lile la 22 anasema, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asija kanyosha mkono wake katika matunda ya mti wa uzima akala akaishi. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu
akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Kwa hiyo Adamu na Hawa wakafukuzwa katika makao yale mazuri, wakafukuzwa katika bustani ya Edeni, wakaenda kuishi katika ardhi ya kawaida, ardhi ya kawaida ambayo haina tena ule mto wa uzima, kwa sababu ilionekana kwamba kama endapo watakula ule mti wa uzima hawatakufa, na kama hawatakufa inchi au dunia itajazwa na viumbe wenye dhambi wasioweza kufa. Kwenge ilikuwa ni shida. Na hapa ndugu yangu mpendwa, hapo zungumza lipo fundisho la uongo ambalo huwa limeingia hapa, kwamba hili tunda lililoliwa ni hali fulani ya mwanamke na mwanaume, tunajua, lakini ni fundisho la uongo. Maana umewekwa, waliwekwa makerubi waliosimama pale kulinda bustani na njia ya kuingia mle bustanini, wana upanga uliogeuka huko na huko, na mwanadamu asingeweza kupenya kuingia mle ndani. Sasa fikiria kama fundisho lolote linavyofundishwa likuwa ni la uongo, kama ingekuwa ni hivyo wanadamu leo wasingeweza kuzaa. Kwa habari hii mambo haya yakaendelea kwa mabaya. Manabii wakaona, manabii wakaandika. Baada ya kuwa mwanadamu ameingia dhambini na kuingia katika shida hii, mtu wa Mungu Ayubu anazungumza maneno yafuatayo. Habari ndugu yangu mpendwa ikawa ni mbaya, mwanadamu akawa anapitia machungu, mwanadamu anapitia shida, mwanadamu anapitia matatizo, mwanadamu anapitia magonjwa, ni kwa sababu tu ya dhambi iliyoingia duniani. Anazungumza mtu wa Mungu Ayubu, anasema Ayubu 14 fungu la kwanza na la pili: mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa ukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Kwa ndugu yangu mpendwa unayenitazama na kunisikiliza katika wasaa huu, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Ndio maana leo hii tunashuhudia hata watoto wachanga ambao walikuwa hawana hatia yoyote, mtoto anazaliwa siku hiyo hiyo, mtoto anamaliza miezi kadhaa, lakini anafariki dunia. Ni kwa sababu ya dhambi iliyoingia duniani. Na anasema yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa ukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Ndugu yangu mpendwa, kama jua linawaka, hebu angalia unapokuwa tembea pembeni yako kuna kivuli, lakini kila kivuli unapokuwa unasogea, kile kivuli nacho kinasogea. Ndivyo vivyo hivyo maisha ya mwanadamu yalivyo, ni kama kivuli, ni kama ua la kondeni. Ua la kondeni linaweza likastawi vizuri sana, lakini kwa muda tu wa kiangazi linakauka na kupukutika kana kwamba halijulikani kama lilikuwepo. Ndivyo vivyo hivyo mwanadamu ajapostawi, hata kama angekuwa na elimu ya kiasi gani, hata kama angekuwa na pesa ya kiasi gani, hata kama angekuwa na ishije, Mtume Paulo anaandika akisema Warumi 4 fungu la 20, Warumi 7 fungu la 24: ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Nani? Ndugu yangu mpendwa, mili hii tulio nayo ni mili ya mauti. Na manabii wakaendelea kuona na kuandika. Mtume Yakobo naye anaandika akisema maneno yafuatayo. Yakobo 4 fungu la 13 na fungu la 14 anazungumza akisema: haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui yatakao kuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka. Ndugu yangu mpendwa, sisi binadamu tunaoishi leo ni mvuke unaoonekana kwa kitambo, kisha utoweka. Anasema ni ole wetu tunasema leo au kesho tutaingia katika mji fulani. Tumeshuhudia
ajali mbalimbali zikitokea. Ajali za angani, ajali za baharini, ajali za ardhini, magari yanapata ajali, ndege zinapata ajali, meli manowari zinapata ajali, na wanadamu wanazamishwa, wanadamu wanakufa kwa ghafla. Na wanakufa kwa walikuwa wako safarini. Kwa tungejitambua na kujielewa kwamba sisi ni mvuke, tusingelinga, tusingetamba, tusingekuwa na dharau, tusingedharau masaa ya Mungu, ndugu yangu mpendwa. Kwa hiyo unaweza kaona na mtu wa Mungu pia Daudi anaandika kwenye kitabu kile cha Zaburi 89, anaandika maneno yafuatayo. Fuatana nami msikilizaji wangu, maisha ya mwanadamu katika dunia hii ni maisha mafupi sana, maisha mafupi sana. Baada ya kuwa wazazi wetu wameingia katika dhambi, lazima tupitie matatizo haya, lazima tupitie kifo. Anazungumza Zaburi 89 fungu la 47 na fungu la 48, fuatana nami. Anasema, ukumbuke jinsi mimi nisivyo wa kudumu, kwa ubatili gani umeiumba jamii wanadamu. Ni mwanaume gani atakayeishi asione mauti? Atakayejiokoa nafsi, atakayejiokoa na mkono, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu. Mwanaume gani? Hakuna mwanaume yoyote yule atakayeishi asione kaburi. Hakuna mwanadamu yoyote yule atakayejiokoa na kuzimu. Yupo. Walikuwepo mashujaa, walikuwepo majemedali, walikuwepo wasomi wenye elimu kubwa, walikuwepo waheshimiwa, walikuwepo wanadamu wenye tabia nzuri, lakini wote wamelala mauti. Mhubiri 9:12 anazungumza maneno yafuatayo: mwanadamu naye hajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni, kadhalika wanadamu hunaswa katika wakati mbaya unapoangukia kwa ghafla. Mwanadamu ni kama samaki. Samaki na maisha yake, anatembea vizuri ndani ya bahari, anakula vizuri, lakini kwa ghafla anashitukia, ameingizwa kwenye mtego wa nyavu, ananaswa na kwenda kufanywa kitoweo kwa wanadamu. Ndivyo vivyo hivyo maisha ya mwanadamu jinsi yalivyo. Ndivyo vivyo hivyo jinsi maisha ya mwanadamu yalivyo, anavyoweza kunaswa na yeye kama vile samaki. Mhubiri hiyo 8 fungu lile la 6 na la 7 anasema maneno yafuatayo: kwa maana kwa kila shauri kuna wakati na hukumu, kwa sababu mashaka ya mwanadamu leo juu yake ni makubwa, kwa kuwa hajui yatakayokuwako. Kwa maana ni nani awezaye kumweleza jinsi yatakavyokuwa? Mashaka yale juu ya mwanadamu ni makubwa, kwa sababu hajui mambo yatakayompata, hajui mambo yatakayo mtokea, hakujui mambo yatakayomtokea. Tena anaendelea kusema fungu lake ni la 8: hakuna mwenye uwezo juu ya roho aizuie roho, wala hana mamlaka juu ya siku ya kufa, wala hakuna kuruhusiwa katika vita ile, wala uovu hautamuokoa yeye aliyeuzoea. Mambo hayo yote nimeyaona, nikatia moyoni mwangu, nikatia moyo wangu katika kila kazi iliyofanyika chini ya jua. Kuna wakati ambapo mtu mmoja nayo mamlaka juu ya mwenziwe kwa hasara yake. Pia nikaona waovu wamezikwa nao wamefika kaburini, tena waliofanya mema wameondoka katika patakatifu, nao wamesahauliwa mjini. Hayo yote ni ubatili. Kwa hiyo mtu wa Mungu Sulemani naye akaandika maneno hayo kwamba hakuna kuruhusiwa katika vita ile, hakuna mwenye uwezo juu ya roho aizuie. Na ndio maana tumeshuhudia hata watu wengi sana wakifia mikononi mwa madaktari. Alikuwa ni tajiri, alikuwa na pesa nzuri, wala ambao hawana, wala ambao ni matajiri, tumeshuhudia wanakwenda kutibiwa kwenye nchi mbalimbali. Wengine wanakwenda Ulaya, wengine wanakwenda India, wanakwenda sehemu mbalimbali ili kujipatia tiba, lakini tunashtukia inatangazwa jamani fulani naye ameaga dunia. Alikwenda akiwa ni mzima, lakini anarudi akiwa ni maiti. Kwa hivyo ndivyo ilivyo maisha ya mwanadamu. Ayubu 34 fungu la 15 anazungumza
maneno yafuatayo. Anasema, wenye mwili wote watangamia pamoja, na wanadamu watarejea tena kwa mavumbi. Kwa sababu tuliambiwa, umavumbi wewe na mavumbi utarudi. Kwa mtu wa Mungu anasema wenye mwili wote watangamia pamoja, na wanadamu watarejea tena kuwa mavumbi. Kwa ndugu yangu mpendwa, dunia hii tunaishi, sisi ni wapitaji. Na hivyo, ili uweze kuwa salama, anaandika mtu wa Mungu Sulemani, kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 12, fungu lake ni la 13. Fungu lake ni la 13. Ili hata kama ukifa, ujue. Anasema Mhubiri 12 fungu la 13 na 14 anasema, hii ndio jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu na uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo mpasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno, la siri ikiwa jema au likiwa baya. Kwa pamoja na hayo yote, mwanadamu anapokufa, ipo hukumu iko mbele. Ipo hukumu iko mbele. Kwa zishike amri. Zishike amri ili uweze kuwa salama. Kwa ndugu yangu mpendwa, hivyo ndivyo ambavyo baada ya mwanadamu kuingia dhambini, ndipo historia inapoanza kuwa mbaya. Kuishi kwa tabu na kufa, hapo ndipo mambo yanapoanzia. Lakini tutaendelea kuangalia zaidi na zaidi, je, pamoja na kwamba kuna kifo, kuna hali gani, jinsi ambavyo wanadamu wanaondoka duniani, wanaondokaje na wanakwenda kuishije hapo baadaye, baada ya kifo au Yesu Kristo atakapokuja kwa ajili ya kuwafufua wafu wote. Kwa ili uwe salama na uwe heri, ni kuzishika amri za Mungu tu ndipo salama ulipo. Mungu aendelee kukubariki na aendelee kufuatana nasi katika vipindi hivi ambavyo tunaendelea navyo. Barikiwa sana. Amina.